Okumori mlio undani na nyanyi mlio obonze to sana salam juhanu tasir hondana harma enkwetso ya hatu ya ho mfumo oskwale unu rizingara ya unwani ihusuo eze dhamana za hawa nukawa wamba nguwao madhamana ika mtu nge dhamana ya bonge la dhimu ya fanye ehaziahe namna la dhimu karna ukubali mnu yambo kange dhamana he ismu yoka mi waziri mi mudiri jimla wa shirika fulani ike bavuni kabati zitendwa ishimaga yambo act kuna ujo hambaka wewe direktori wa hele shirika la mwenje inuma haminane hata mpaka leo kutu shindo ya mwenje na rabi do harma omjiwezi do mjiwezi bahi kwa jomba enti kamili kuna ujo hambaka wewe waziri fulani inuma ha minane ya waziri wakahunda mshahara kutina hata mbana ngo tsoka unyo tika uhifanya hafaida hensi na makati wanungu wa shanga yao ngabo wakati ngwajua wa wamba makalma ngabo ya doka waziri wa misafara ntu yuha mbaka ngu joka ujana vyo 2022 ya ubali ya wakomori wali wa bonze hondo masiwani 2022 leo nga si 2024 netoka sumu hani makati ngari juzi sao haungari ngarenga usho bashimu hauwelezi haumweshelezi zani kwezi nyonu kwa nina zedhomani na ilathimu mke furahani na ujibi wa yoka ngabo wandu wa mweshelezi zao ni ezedhomani kwa mwazira yunga hoso ni mwamnyezi mungu na wanadamu nusu harmanyi wali amini uso ni mwamso hafuwa mnyezi mungu asuma nazali hali amini kanunga uso ni mwamso hafuwa mnyezi mungu yoka ngujostehi eshara fasha hensi ngujostehi ya mipaka ya hensi ngujowani ya zefaida za hawa komoro ani yabola dhima sisi rito haruma yezi rilo bavuniri wangali yao rilo mweshele zani yoka ya na mweshele baba la mrange miadi fulani walanga nina dhoma na fulani zidhoma na izu ngila dhima mzendese namna katha namna katha iyo ni zulfa nyao sisi wasaya makati nga wambao ka wanungwa mde yaoni wanungwa kamati wakati nga wazimari mde ngari mweshele zaoni zidhoma na ikawa ndo mlioni izo ikawa nga mhundao mishahara sababu ni zidhoma na izu kena kukireno wakati rito kumbwa junaidi banu wanduzahe wa juhuwa rideye bahari rifumba junaidi junaidi hamba ye mhuwa hele shirika la mwenje la hensi ya komoro ngarata hao mahaminane ya mahaminane zaidi kabati mwenje haruma yensi yu ya baka ni zamba mtata beka mgari miengao na ingu nikiwa zemali hena wakati ingu nikiwa kati miliar heni mzwasi itahena mwaha kati miliar hata omjiwa yezi katushi na uta mwenje do mjiwa yezi ani ya buzo nguzo sikitisha kabisa juziti shi yawa yi gulamu ya kaho hopla akaufanya mabadiliano dhamana daina mwanamshe wa Shimoroni mbesema Najda hamwambia kama leda holini ukabati mwanje kabati maji ilo daho la serikali le plan wa yonde leda ya kaladimu lifikirie maendeleo ya ANC yonde service ya plan bahi ngombo kale bonu daho ni hunu kabati maji kabati mwanje huko jamba mishana kwa hizo sawa harama ezepira za serikali zote pia kabati bahanu ujoha da wone mshana hau unda biureka wongi biureka ngofiki kondo harma biru ngofikiri unji harma pashe la mbuzi lafu ikenga zambao wanu hama nono hama hasani negosiato yungu wambu haringa ni puwawe sharafa shahenti ya mwe tiketi na sharafa lazima ni zambeka zoti haki ya ukaya kama ni harma ya direksyon regional mathana ya homsomo mwuroni ya nyumba hiyo ngofikiri wala unja harma nyumba hama hata tikeri hama vala la mbuzi mwishi ya zinzahe plan do plan ihono mahala kabla dhimu kaya ze barnama jiku za mendeleo za hati kazi fanyi wao kabati maji kabati mwenjabo ya mhumu wa hele shirika wa hele plan wa nguzambo harumai pasa son servisi waka waloda honi hunu kabati maji kabati mwenja ya subhanallah halafu rezamba ya mungari denigrewe ya nti tide na mnayi ukarsu denigrewe ya nti zone za kweli sisi ngari mwashelezi zao ni kawala ala mrake dhamana na dhamana yoti ismu bahi yoti doka unopora waziri asadina waziri asadina waziri chidoka unopora asadina direktori chidoka unda mshahara hena mwezi yoke tuto shanganza wa zitendwa zilola naona zina dhoma ni kaundo wazirenga kwa mbango wanzo ngo direktori wa mwenje kwa mbango wa direktori wa shirika la maji wakumbona na hundo maji wakumbona na hundo mwenje na boko izo kati za bure chezo nga zihuzi wao hena mwezi nga mtahao wanwalibe fakturi za mwenje na po mwenje kauti mwenji kwa tujaka donzima mwezi haunga nombili haunga wakati kama mrabia uka wando haanyu haa shangwa jawa bota si kitu kitu dena mna hii o mwenji kwa tujaka bota si bahi
umunjina ukaibo chasi na bomasihu na bomtana na bojioni 24 sur 24 yonde kontra ya sinyewa baina ya hele shirika la mwenje na mdukao hati ya mwenje wadahoni hana vanyu mjuhu hena mna iyo hena mwezi mumbeshe fakturi ya jali bo mwenje shamsi zimu nabiyo kaha mwenje kwa jabu masihu angujabu mtana sinena mna iyo na uje bomasihu na bomtana na bomasihu na bojioni na izopia hani na mkerathi rinomo shelizani Nina namshukuria Mwenyezi Mungu tishia fundi tu yeye omba fundi Said Haruna mu jumla zaheri. Hakangu fanyo mawaidha na nyasi hausubuti ngombo izo ikawa emufti ndo lazima niambie serikali harmaze majlisi atifanya mguna mbariki. Akwa ngombo ka si singari mshele zao lazima mfanye. Na lazima mke mjibiwa ikam ngombo wanadamu wa mshele zao ni baba wanadamu wa ngwanza wa nyongoe wanadamu wa ngwanza mfanye zao marazani inana lazima. Hazamba makati mwenye harma majlisi usoni mwa mawaziri mawahuu wa mashirika daula na madepute na hizo pia hizo ni za lazimu rdoshelezano mbia neka ka Mwenyezi Mungu ya msapanyeni ya mzingamanyeni ya uwe hawanu waondo walio karibu nanyi kwa tusubutu mwambia ni zanungwa kwa hizi mfanyi na mna chemto kwa nganyina mufti nganyina mahuu wa dini nganyina darul arqam ya wawo mafundi kwa ungao yabo wa wendese namna ya lazimu ya dini ya lesu harmainti wanyasuhi ya madhamana walo harmainti ike uandu wao kwa tusuna mwabia nika hukamanada muislamu ya uluawa ya rulahitwa ya dziwa batina ukaha osi wa hanikiyo zekawa indaza lazimu hadziwa nezengu yoti haki ya kisilamu ike uandu wao kwa jasubutu mwabia nizo bo madhamana abu wao wanuka uanzao mangamie na kwa tu msaidiani ili mfanyi hazami nana lazimu usuwa ni mwami ya zimu kwa joliba hukaka kwa tu fanyi hazami nana lazimu walibao mshahara Sha kwa tufanyi hazao ina mna nadhimu. Nge sisi, lulabu mazama kinyume. Garambao, izu ikawo nina nadhimu mfanyi. Tishia, ima nama Yusuf Abel Waziri. Haka urongo wabano harma video leo. Alhamdulillah, hashukuri. Haka ambaka, hafumua nusu harmasi. Haka ambaka, wao ngwafanyo siyasa. Hani fumbua na wanama wasaya. Woha amba ezendao nai, hema stahi ya nadhimu. Hani ikati jaman tiwambiyo. Kabo juna hidi tiha kiyoka. Ngaona shirika kwa hamale shirika la maji la mwenji harma tiyatu. Inuma hamina ni kabati manjarama itina hena usiku ungo misaada ilize nungo zote fanyi shihe ikia mwami nga muyengo na munga munga suyuhi nga mwashele zote wama nazaha izo ni zukao sisi wasanga nifanyao na iladhimu shukuria mungu ikia babu hawandu hamada asi mwa mwashele zao ni izo iladhimu mfanye na mtigo nekaba singa ni mienga woni abo sima wadi wahanyu no nga reshele zao ka hawambabu ya waziri Uwe waziri wa mahkama, abungi lathimu wa mahkama, yeni na mna lathimu. Kwa mbawe waziri wa habari za bonzi, abungi lathimu kada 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 kada. Iyo ni tafsiri ya dhamana. Na munga mtozi tenuwa zodu ngana ze dhamana kahu ni kiwazo. Sawa na uyambaka ya muhu wa shirika fulani na fulani. Kuna ujoka muhu wa shirika la mwenje, ukewa kama mwenje harmaiti. Mahamina ni halafubu liwokea. Kuna ujoka shirika la maji, uke muhu wa shirika la maji, ukewa kama maji harmaiti, halafubu liwokea bo. Kesu kire namna hiyo kena kire nabongo ngo uno mshahara ni hazi ya lazimu ifanye kusu ifanye namna lazimu nabongo abu dhulmifu he namna hiyo nabongo sisi za hatu nukari mambiyeni ka yoti haki uo dhulmifu rayamuhan sini yawe kawo ngo uno kaka mtufanya hazi hanyo namna lazimu nana nyibani leo mungu kubaleni ya nikiwa shirika la mwenje we direktor wa hili shirika la mwenje na mungu kuna kawushindo fanya mbano ngo choka yon termani shirika hilo nabongo joka ngo doharmari iba ngo doha hune mshahara ngo doha hune titri unamba saidina direktor saidina waziri na kusa ndo kwa shida ufanyi. Mbake jaki rehe na mna hiyo, haungo harma udhulmifu, hundo mshahara, cha kutu uhunda, wala wakomori kwa tu uhunda ze faida, ya lazimu ikewa ngojonizo, hasiba mbune zina dhama na kawa hunikiwazo. Hizo nizo sisi na mbao bano hena wakati, ngari mwishele zao nika ewe, adho, kwa mbao wezo wa mana fulani. Ya bo, zitono zao ufanyao hena usiku na zende sawa, ni zina dhama na kawa ngawa nizo. Kena ukiri, harma mahaminani ya kamili, mjomna mjaka aritia pare, yala moro ni hunda bajini, mahaminani. Fundi Said Haruna mkujo mja zake na unesa uka edunia ilo soambiyo genda umbiyo Eza lathimu zifanyi harma mwaha na zifanyi usiku Kijaki kikarama maha minane mtapa renzi mabahi Tidena mnai wabungi lathimu mba madhamana mfanyi jitihada uka edunia ilo soambiyo Ehazi ya lathimu ifanywa mwaha ifanywa usiku Mwaha na ifanywa usiku Ani izo nizo kao gari mdao nizo nyo nukawa mbaganyi madhamana Munga ni mwishele zao ni ka mtisa nuhembiyo hende mba ngore ngo waziri. Ngemo wa ngo waziri unu ujuka fanya hiri. Ebo ulo depita mreje harma mwana ama bako. Bako wenu wakati luza baba nguwa ujua mangamu miengo. Bako ngawe depite ujuka fanya manda kamili. Ngawe vice president. Ngawe na mustadirani president.
e champa mwashiti ya harma le dahola le jumela mokala harma imanda tuli hani hindi nugu hindi na bo masa na masa lani yokaya mtia mtia ordro yokaya wa huu wa hema shirka daula mwapare harma jumela mokala mjemu wazuhu hoji mwuse masuala enamna wende sawa ya mashirka yao na bo mwapara esirkali mjemu wa hoji enamna wende sawa enti na bo mwapara masa ni wa waziri wa hezabari za mwende kawo hakazwa kuno bile uka hahibi mapesa wa harumaya sekurite sosiali ya Faransa emparo ta utundi mjoza nguwezo ka ezo kwa liha uzonrabo emparo mpara mjamu mhoji asipapu neze nguwa hizo kamida poro zifanya mananya siba pale harala hitu emparo fanya utundi waki mawakala mjoza nguwezo na mazajiri kamida poro zifanya wananya si fahadi harala hitu haruma hotel rampira moroni emparo fanya junuo laki wakala haruma ze nguwezo netoka sumu wananyasi faiso almutuina wao pia warola hito. E, junu wadaribi marifanya ha ismi ya mawakala wansi. Netuka sumu. Nabo hei namna hiyo kanao jo kubali ukaya nga muhundao mshahara mshahara mihundao ngiyo ya haki mshahara mihundao keti ya haki. Waka mkansi yabo nga mreme yao koti ya sirkali. Izo ya sirkali wanzao nizofanya yao. Na abo ilathi mke nyowa ili nyinyi nipu varambili kwa hini nzima lathimu hii mebavuni inuanga liye mwana ya notunde mwana ya harama niti hatu sinena mna hii ujua mba kama thani epuvaru ya he esirkali yirenge ze puvaru zila jina itaho mihononi hapa kana ujua urema kwa tima na nyasi bako na una mustadhirani kaya wakati makama wakala mfanyi hazami na nalathimu kamuja fanyi na nalathimu hauka kamuja poro para wakati kwa nzima junai di mwajamu musema suwala waka enamna ya ndisawu na shirika la maji na shirika la mwenji harama niti hatu kamuja poro para wae edhamana wae shirika la mwenji la maji mjemu mhoji. Hai. Leunga na johar mawakati wa heze vakansi. Bafanyi ha ajali ya he. Ya mviyo. 2009. Wakumwari wanji wa fariki. E. Anketi ndini maifanya mawakala harma niti hatu ya upara. E madhamana wa he aeroporu ya Komoro. E madhamana wa he misafara harma niti hatu. Waziri. Ya ujamu wa hoji. Ili mjue. Eze disposiso warenga uhusu. Namna yoka aeroporu hatu. Ikaye harma ze kawaida za heze aeroporu za he dunia. Kamina poro zifanyi. Wakomori walobo nze wajao ya mekatiani wajao hawe nji mwati juu watabi hao harma aeroporu hawka aeroporu ngyotiti aeroporu keti namba mbanongo chuka yonzi ifani hanao na aeroporu ya dunia kabati wakatenga uti mazengu za mhafilisha alibo mawakala hauparema zwamana ikawo ngwali wawo hasipo kune zwamana hizo ya ujamu mahoji ili mjue enamna wende sawo zwamana hizo kaka mtu fanyi zwamana hizo wama kamtu wama mhundao mishahara chai hazahani kwa mtu ifanyana naladhim wa mawakala haubo waziri wa misafara. Nge izo nizo kwa wangari jawa wanahena wakati remosherezani ka ala ala nyo nukonga nyo jidoma na harama ya nti na mfanyi jidoma na zaha ina mna lathimu itikinga mhundra mishahara ike basi na rejia harama za jiri hunu pari usiku wa jana wananyasi wane harama omsiri wala kurnov ili wane watahe asumanazani wa mweshele zize wa mambi yezini kwa ndura mbao baano gamba nomba ka wanyasi wele harmon sira kuno vinini wa chedam mtwa minikane namna hiyo nja kama ngoli mwele la kurunovsha gamba buka wanyasi wele la kurunov kwa jenda hiyo sababu ni wa chedam wende hiyo abo dwa maana wa hensi ya komori ya bahaja hunu ngodo homsiri ni hiyo wa mwesha ezi zini kwa ndoramba ubanu hapo ikawa wanyasi wele homasi wani kwa tina ifurswa ya uzamba mwesha zakati haki okaya mwanamsho hatu Fatima mze Said ine komori harma vacancy ya rengo ya khabsiwa inu yonti huyane ti wararo batinoka ngali juwa eza barindi ni eza jirindi yoti haki ya bohe namna hiyo wanu mbirilize jimla wahe maka maprokirori kutufanyi hazawa namna lathimu ni namna hiyo kena kiri mwanadamu ya rengwa ya fanyi ntihunne za kamili batinoka wanu wajua eza barindi ya rengwa batinoka ujitamu kaha wamba uka emruoi ya rengwa sababu nungo kada ya bo wananyasi wika haki ya wamba kangwanda ula kurunovu yika asuma nazali mbuswaliyo jumabu wamabie zinikawo nga zijiri mwantiju ikawo waluhu ya kwa tusubutu zamba. Nchua amini kama ndila kurunov wande watedamu wa msida la kurunov. Nchua amini zenu ngo hizo. Wadiku zetu nguza jumkini hanyo Faransa wano. Faransa wano nga wemaster ya ukamdua juu ya mbe eze fikra za hema saya lathimu. Hale. Ya mwane nyasi ya jimba iswali. Nyasi ya jimba iswali hena mna hiyo. Hawasuili wa aeroporu. Hapuhe paspora. Na hiyo paspora ya kijeni. Yuti paspora ya shikomoro. Hapuhe hena mna hiyo ilathimu. Emakatida uwa o. Rijuwe. Hawe mwane nyasi ya juu. Eza bandini ya buhe paspora ya. Katampaka leone tukasu. Katu juwa za bandini ya buhe paspora. Uimbirizi jimla wahema kama procureur kajajiu tekeneza. Kwa ti mnutuko mwanti. Ikawa hata hajimbe swali ya mwelezo ka.
Et passeport, on a un passeport pour le cas de la cas. Tu as un passeport, comment tu as un passeport? Il y a qui bon dit? Fursu wa indini ya serikali ya Komoro waliona fursu ya unenga shepashi liyo isho hena mnainu batina anunga kawo zizingara azokazi waruhusu warenge pasporo hii yani hena mnainu tena yoti haki lazima rizambi kawatu vira udhomana gabu wanu kwa hono mshahara shi hazao kwa tuifanya hena mna lazimu rizambi tena hena mnainu nge zinizu na kandara mbevanu leo wakaya na mkira lazimu wabakanga nyima thamana hazao nyumifanya hena mna lazimu Gazamba uka yoti haki uka imwanamsho watu Fatima mzee ya rengwa ngatsa honti hunne za kamili hauntsanu basi na ukaya embrizi jimla wahema kama hajiteke zamba haeneza zabani zile mwanamsho watu ya rengwa ti haki uka hajimbe swali ya kwe paspora ya ngatsa hao mwezi wa kamili basi nukangu juo zabani ndini ya paspora ya rengwa habu yoti haki zuna zila ala mazi yone sawa aezi ya peu na hii kamtu hanza zambwa mrejisi na mbeka wananyasi wenda homsine la kurunevu jana mswami nukawa ndai huwende wacheda homsine la kurunevu faranta Wende hii huo haukawa nge shwabahisho wa mloka asumarazali ngujo kwa kayabo wa mwesheleze zimikawa ngarambawa hena wakati. Na mretimizi na wabakanga mshukuri hiyo fundi watu Said Haruna hauka ngufanyo ngina maswa, ngina masubuti, ngina usubuti, usoni mwa wanu wa madhamana, mawaziri na madirektor hawaishele jizazi doma zao. Izo ni kuna juhanza bo mafundi harimaze majlisi za hanyu, harimaze ze hafla kwa mzifanyao, ze hutuba za hanyu, ze niharumanamna ya unyasuhi, ema dhamana wa luharumansi. Shabti zote mwa rambio kahena wakati wala mashuli hapa, nui nudola, mbuka za mambila rilo ole, mathna wa thulathu, zonga raju wao. Na mrambi ye, ze nguwezi minu harumansi. Zio nizu raju hanza, ni maafu raju zamdo ya fanya, gatsumulizao isha haku wanu, mamufti na wadunga yao, yoke yonde hazi hao, yoke wanyasuhi ya sirkali, wambeze nda ondo, wambeze nda yonai, shawadaza. Ingawa shukuria mwana nyasi waifundi watu woi fundi Said Haruna kaa ngena maswa ngena usubuti wa subuti wa mbeze to binyabi kaa kazi jiromonti na hosheleziza wanu madhamana ewe mamba nyima dhamana ngena mwalisi dhamana zangu za kidhamana na nasi watu sisi loma za makinyume gaza mbao hena mna hiyo na mtu wa mashawiri na hamba uka engeri kaa mazi dhamana rijofanya nama kadha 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 iyo de roli ya hatu sisi wanu kaa ngasi harma mazama kinyume na ezi ya asumani azali habweka rizifanya hena na hiyo mtabekanga rimyengaoni na himdeyaoni Hoka ngalifanya ubatu ezari lathimu hasiba busisi kinyume ni azikao ndo ilo hama siwani. Yune ezari lathimu, yune tafsiri ya demokrasi ya armati. Karejeo tena nabeka ketsi haki, yukaya wananyasi, wajio hama siwani, watabishiwa, waringuwa fungwa, batino kangwa juo eti fungwa za barindi ni, wale habu huwashe pashi liyosha hae, batino kangu juka eza barindi na huwashe pashi liyosha angu. Izuna zina ala mazahezi ya peu kawo ngarizambao hena wakati, na nyinga mambo kati lena nai. Na mtimizi na mbukaya, ikasuma na zari, Hajafaranta wananyasi wangu ndao msirinde wa mtahe wa mwesheleze zimkao ndo nabao wamfikiri wa kaharma haki kama simu ya mangondo msirinde endea tedam kinyume ni zambishi hao na hiyo akonifua yoti udwa maana na zimzamba wao yoka ngawe udwa maana wansi mabawe raisi wansi inuma hakume na mingabi inuma haminane kutuju wa Jafaranta wa hadisi daune wa Komori wa lo harma inti hiyo na hunu ndo mahala balo wa Komoro wenji Wakumari walo wanungwa mungwa wanji na hano walo masiwani. Ikewe raisi wa hensi hiyo. Hukansi yoka baada mahamina ne udunge namna hiyo kaya ujuo jefaranta marasha kutujua honda waswani harma emisiri ya huwa Komori. Yama kutufanya uzwamana. Yama kutithwamana. Yama kutu mshahara. Chake chakiri yoka baada mahamina ne ngawe raisi wansi wa Komori walio obonzingwa wanji na hano walo masiwani hena usikuwa jefaranta bangu. Kutujua honda waswani homsiri la kurunevi wa Komori walio. Kutujua honda homsiri wa Marseille honda waswani wa Komori. Siasi wajirile kafa la nisi, mgujo rehemu wananyasi wafariki. Kutusubuti wanda nisi, wanda hotangani, haukangu orio, izo wakomori wajo ufanyo. Hani, abuwa tiudhoma na tena kaa baada mahamina ni kutu huna tartibu. Zwa kama hunde mahadisi, wake mwelewa ano baina ya haho, baina hera isi wanti, ni wakomori waliwa obonze, mtuwa minika uwa dhwamana, watu dhwamana. Ngota uo, mwananyasi bajirafiri mgujo ubalia hunde waswali harumamsiri wa wahindi, na bonga wa msiri, wakomori ulola kurunovu. Haulo Marseille, haulo Nice. Ani wote udhamana, kutuone sa udhamana haina namna hiyo, ngarza mbao haina namna hiyo. Hapo ikawa mtoka baba ngani mdayaoni. Ya bismillah ngani mdayao. Sha wote udhamana. Kaba mahamina ni ya kamili. Asimana zani ngao hambanga wa rais wa hensi ya Komoro. Komori wa Komori ngao wenji Faransa rano wale wa masiwani. Ngojobani hina usiku ngoza huo, wende waswali hari mamsiri wa wahidi, notu ni waswali la kurunu. Na ngoa juuza bani tuwali la kurunu. Imana tuwali la kurunu nukanga mbabandano, na mafumwelewano, baina ya haho na wakomori waliwa ponte. Ngoa onetisa kwa kabati haki, enti, enamna baliwa. Hwa ili adhimu wakati, wanruo hunde tartibi ukawa kenti mazima wa hadisi.
nari kunda mwene wanga ba zengo zinu kasi masula ha ene namna inu hatandi de namna inu hatandi ani ikawa dhamana kutufuna tartibu zengo zinu zinu shawiri hapo kutsi dhamana hapo kuhuna mshahara sha kutsi dhamana kutufanyi hazaha namna lazimu wabla lazimari zambi lazimari zambi kazi zengo zinu kasi masula ha na nyinyi madhamana lazimu mwene shawiri la hunda tartibu zokaba kemwelewano baina ya hao wakomori walio bonzi juu haswa na nyima dhamana na wakomori walio bonzi ngasi na maa huta juu hatu menjiri ya taa warmanye ti hatu haswa le lukani juu rivoti ya madu wana yesu waloma siwani keti haki juzi baka voti za uraisi karta voti ushawa mamaga mhudumo voti za mawakala keti haki uka sisi rilongo nze kartu juu voti keti ya kaka sisi rilongo nze kartu na mawakala wakandasi harumani juu na mawakala la hatu mwati juu zanuhusu kasi haki ngiladhimuzi hundi mashawi ngarazambayo hena mna yu tabo na mzishia na mtizishie sasa si rabe za hatu za kiladhimu haukasi sisi madhamana kisiasa kao ngasi haruma siasa ilo kinyume na nyimu ndo haruma zidhamana mwati juu karjo kaza kifubanu na humbu shirani usiku wa khair na humba kakarna uransi humo shezani bu madhamana zidhamana zahani kesi utosha muhunde mishahara kesi utosha muhunde titri za ukasa sadina waziri sadina direktor izo kasi utosha na zidunga na zitendwa na bake zitendwa zitendwa na mwabakanga waziri wahe le shirika la manje na bake manje mwati juu kambanga waziri wa shirika la maji na bakema jimati juu. Hata mpaka na abu garjona na tena harma kwa tso ima katia jao. Salamu. Marhaba.